Naitwa Mr. Boaz. Mimi ndio baba hao watoto wote unaona hapa. Hao watoto tunawasaidia hapa. Hapa naitwa Umbrella Children's Home. Yes. Na tunashukuru sana leo tuko na Pastor Virginia. Yes. Amekuwa msaada sana. Kuna wakati alikuja hapa one week ago. Akaleta mboga na leo pia ameleta mboga hapa watoto kukula. So yote tunashukuru sana sababu kulea watoto si kazi rahisi. Najua mama wewe pia uko na watoto wengi. Ni kweli. Na unang'ang'ana kuwasaidia. Yes. Na bado unasaidia pia hawa ambao wako mtoto. Yes. Na Mungu akubariki sana kwa hiyo kazi mnafanya. Amen. Na muendelee. Yes. Najua kusaidia giving is not in vain. Yeah. Na when you give you are blessed more than the receiver. Yes. And I tell you, those who are supporting our pastor here, you guys are blessed in a mighty way. So Mungu awabariki, awatendee mema, awainue, popote mko, Mungu awe na nyinyi na awalinde. Amen. In Jesus name. Amen. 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 Ulisema mimi naitwa nani? Virginia Wangare TV. Ulisema niko na watoto wangapi? 12 children. Ulisema huyo anaitwa nani? Veronica. Ulisema yeye ni na wangapi? 9 boys. Na niko na watoto wakama kukumbuka. Ah, nimewakumbuka hiyo, nimeona. Na huyu ni nani? Mama. Your mom. Yes. Atakuja. Karibu sana mama yetu. Okay, Virginia Wangare TV, today we are happy and I'm happy very much because today at least nimekutana na mama na baba ya hawa watoto. I've been coming and nawakuta wako shughuli nyingine, but today nikikuja nikawapata. Adam, so grateful Virginia Wangare TV. Yes, TikTok. God bless you. Asanteni sana for the support. And today, sababu, at least tumepatana na CEO. Nitamuuliza mawili matatu. Sababu ya hawa watoto, tunaona hawa watoto. And age yao naona wote. Na ni kama wametoshani. And because mimi niko na watoto wadogo, niko na watoto wengi, I know the challenges. Sometimes even mimi naninemea. Naikia kwao nawaambia nipatie niunga sababu sometimes inakuwa shida sababu kukula na mafasi na masomo. So I can imagine now that you have all these kids and all of them they are looking at you and na umebarikiwa because let me tell you that our watoto, hii mioyo ya our watoto, it needs somebody mwenye ako na roho. And I'm so grateful and God bless you for the good job. Yeah. Although, nikiagaria, I'm trying to think of our watoto wanalalaga wapi, najaribu nakosa.
And Virginia Wangari TV, and I'm grateful because I know you are good people. And these children, they need, wanataka, sababu najua, hii ni mabati. If I, the one day, let me tell you CEO, that one day, nikatoka kwa mansion. Na kutoka kwa mansion, nikaingia kwa getu. And kwenye nilikuta getu, kulikuwa kwa mabati. Nyumba ya mabati. And nilikuwa na challenge kubwa sana. Wakati wa baridi, tulikuwa tuna freeze uko kwa nyumba. Hiyo mabati na ielewa vitu sana. Wakati tena kuna jua, hawezi kaa ndani. Kwa hivyo, hata mimi nikiwa hapa kama CEO wa Virginia Wangari TV, ninaomba everyone, hata wenye mko mbali sana, that tukumbuke baba yetu, tumshike mikono. At least, tuone that hawa watoto tumewatoa kwa mabati, sababu najua. Hapa tuko na watoto wadogo sana, na waangalia tu na waona. Na nyinyi pia mnawaona hawa watoto. So that at least, waikie mahali kuna kajoto. Kwa hivyo hiyo najua tutaongea na wao. I hope na ninajua that niko na watu wenye wanafili. Mufili hawa watoto. Na nikuulize tu sababu unajua ni vizuri tu kuuliza. Sababu najua this kid sometime naweza uliza hawa watoto sasa wanasoma. Yeah. Watoto wote hapa wanaenda shuleni. Except wale wadogo ndio waende shuleni. Yeah. Lakini like 46 of them are in school from a play group to junior high school, the 7, then you have the ones who are in secondary, from 1 and they are from 4. From 1 to Wawili, from Wawili and from 4 to Mwaja. Okay. Yeah, junior high school kuna watano, the 6 pia kuna wanne. Okay. Yeah, the rest are very young, in lower grades, grade 5 to grade 2. Okay. Yeah. Let me just ask you, sababu ni vizuri tu kuuliza, sababu hawa watoto nikisikia wanasoma. Na sioni sasa mnini mkona shule. And do they have sponsors? Ama, what do you do? No, we only fundraise with our friends. We don't have permanent donors who can support the school system issue. It's a lot of money. Ni pesa mingi sana kuleka shule. Na hapa around, hakuna shule ya public. Yuko mbali sana, like 5 kilometers away. So wow, watoto wadogo hawezi kutembea kwa hiyo shule. Kila siku na kurudi jioni. So, tuna negotiate na wale wa academies around. The schools nana hapa around, you have Ebenezer, kuna Best Class of Bethany, kuna Classy Shalom, Epike Mutonya, the East View, and which other school, Priota, then you have Blessed Generation High School. We talk with them what to punguzia fee to the highest amount we pay for the school fee is 5,000 shillings. For the elderly children, the least amount you pay like 2,000 shillings for the young children, just per term. So in every term, like right now, we're going to compare before we came to the camera, I need like 196,000 our total our children by next week. Okay. Yeah. So, Virginia Wangari TV, najua munasikiza. And uko hapo, and maybe you are in a position ya kusupport kama mtoto kama haka. And how many children? We are 16 number. Okay. Right now there are 59 who are here. Yeah. One of them are youth. Okay. Yeah. So Virginia Wangari TV, I believe, because I believe in God, I believe in people, that our watoto, najua, na tafadhali, if you are able to sponsor, kama ni mtoto kama huyu mmoja, tafadhali, You connect with me. You have my number every time. Then I will connect you with the CEO. Then so that to honor. I don't know why. Mimi sick why jua about Abrela. Nikona mwaka mmoja hapa. And these people they I have a green grocery. And in my it will be a minimum. And then I do sell greens and whatever. And then I started telling them that you just buy na tutapelekea watoto wa children's home. Yes.
And then when they bought, I started asking, nani anajua, ni wapi kuna children's home tupeleke. And some of my son told me, hapa kuna children's home. Yeah. Kwa hivyo, nikakuja na nikawapeda. Eda sababu niliwapenda na nikakuwa mama yao. Amen. Amen. Na nikakuwa mama yao. Eda that why me and Virginia Wangari TV tuta sisi let me say on behalf of Virginia Wangari TV tutasimama na hao watoto. And I'm believing na mimi na believe na muombea hiyo kitu. That everyone will have a sponsor. Wow. Amen. So that na hawa watoto, mimi na brief in God, that watakuwa na domu zao. Amen. Lakini wanapanda ngorova, wanaenda kulala huko juu, semeni amen. Amen. Wengine wanalala huko nyuma, semeni amen. Amen. Na hapo nyuma kunakuwa na kabakoni, mnaenda mnaona watu wako bali sana. Semeni amen. Amen. Wakati mama yako anakuja kule akisimamisha gari, mnamspotia akiwa bali, semeni amen. Amen. Sababu mtakuwa mnalala juu. Sitio hiyo. Amen. Kwa hivyo, I believe in that. Unaona hata kamtoto kamelia. Sababu kamesikia ile maono. Hata kakamuona machozi. Sababu kameona. Uko diyo tunakaa. Sitio hiyo. Amen. Sababu hata nini, you are born. Mukae vizuri. Vizuri. Kwa hivyo, mimi nahakikisha that hiyo tutaogea na Virginia Wangari TV. Na wale wengine. Mpaka tuhakikishe mama yetu watoto wako wanalala vizuri. Sababu hawa watoto tutakuja tuseme tuwatoe kwa mabati. And I know mimi nilikaa ni kwa nyumba ya mabati. Na ninajua ile baridi inakuwa especially usiku. Especially usiku sababu tunataka mkaage vizuri. Sio? Yes. Sio iko vizuri? Yes. Kwa hivyo hiyo ya sponsor na whatever hiyo najua tutaangalia. But about the food, about chakula Virginia Wangari TV, hiyo haitatutisha. Na hiyo tunaisema next time. Wenye wananunua kama hizi na wenye wananunua maharagwe pale. Yote tunaleta hapa. Na tunasema tithe yako. Ile tithe uko nayo. Sababu I always tell you that hakuna vile utashika pesa yako na pesa yako uende kwa kojee Mungu akuje. So that akatumia hiyo pesa. Hiyo pesa ya Mungu. Baba yetu mwaminifu sana. He is the father of his children. Hao, baba yao ni hao. Na ukileta tithe yako, useme utakuwa unasomesha haka katoto, Mungu atakuwa na kufukulia milango. Kwa hivyo tithe zetu zote, tumwage huko. Na hao watoto tuwawe. Before tuende kwengine. Sababu, I always tell you that you start in Jerusalem. Hapa diyo mimi nakaa hapa mashinani. Na nikikaa mashinani, ile wale watoto sana nitajua ni hawa. Sababu hawa watoto wakisikia tunajeka na huko, na bado wakijekea hawa, najua inaweza kuwa ni challenge. Kwa hivyo Virginia Wangari TV, mimi nawaomba. Hawa watoto kwanza, we settle this one, so that tuende kwingine tukasettle. Kwa hivyo, hiyo tunahakikisha hivyo. Yes. Kwa hivyo, si watoto mzi mama yetu watuokereshe. Mungu ya sikaritu sana. Yes. So praise God. Amen. Amen. All the time. God is good and that is nature. Wow, God is great. My name is Faith. Okay. Yeah, thank you so much. Yes. Your first time. Yeah. It's not the second time. Yes. You've decided to be chosen an umbrella and again. Thank you. And you're so honored. Thank you. I want to take it for granted. Yes, thank you. So thank you so much. Mm. Yes. Yes. Make it increase your fortune. Thank you. You never Amen. Enough. Amen. Even your followers, you never enough. Amen. You never Amen. Multiply. Amen. Thank you so much. I continue to put in the place. Thank you. Thank you so much. Nice. Okay. By the way, do you see how you look so beautiful because of the big hat? You know, see how I look. And I'm not so many women, but can allow. It's about the Korean brand. Right now, because you and your children,
you may decide not to support Sababu, but so many people, they are selfish. But you see, faith and the noun, the name, it has its power. Sababu, akuna faith ya wawa tempo, na faith ya hawa toto wato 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 wato. Kwa hivyo, ile maono, hawa toto najua that now unawaona na unaona bani. Na unakuta that man faith, akuna upendo mwingi sana kwa hawa watoto, hata asahau na wale watoto wake, sababu hivi yoyote imekutazama. God bless you at your point. Good health is your portion. And God will always fight for you. And no weapon set against you and your family will never prosper. In the hidden agenda, tonight expose every time I destroy the family. And I'm telling you that these children, you'll be happy to see them. I told these children at the same time that I eat. Amen, amen. Amen. Governors are here. Amen. Doctors are here. Amen. The president of that days is here. Amen. Ministers work up. Amen. Amen. Jaji more than royals water work up. Amen. Now we kina wakona hile roho ya baba yenu. Amen. Wata support other children hiyo wakati. Amen. Watajeka children's home kama ile itajekwa hapo. Amen. Hapa kuna jekwa children's home, watu watakuja kuiona na kuipiga picha. Amen. Naona wengine wakisema that hii ndio ile muundo nataka kwangu kujenga kama hivyo, si ndio? Amen. Yes. Yes. Tunashukuru. So nataka mtoto mmoja aseme jambo kuhusu Virginia Wangari TV. Nani ndaongea? Nataka mtu mwingine, si Margaret. Yes, Roman and Peter. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Peter Duomo. I would like to thank you, Virginia Wangari TV, for the support that you are giving us. Yes. May the Lord bless you. Amen. You will support us. Amen. May you never lack anything. Amen. Thank you. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. To Virginia Wangari TV, we would like to thank you for visiting us. May the Lord bless you. Amen. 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 Thank you. Amen. So, when you can sing one song, can give up one praise, and Emmanuel will pray for us. One worship. Make a circle.